Hapo nikamwambia, nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia mambo ya shahuda aache. Watu wakaniambia wewe unapiga mtu wetu. Nikajaribu kumwambia aache. Hii sasa nataka mimi kuambia watu wa Mount Kenya ukweli. Tuko half term ya William Ruto. Mimi nimeiangalia mbali. Huyu rais atarudi 2027. Na kula yake na muende muandike mahali. It will be more than 70%. Si mambo ya kufurahisha mtu. Na nakwambia ufanye mahesabu yako mzuri sasa. Sasa kile anastahili sasa kufanya na tufanye toto ni tutulize Mount Kenya kidogo. Ile matakwa yetu tuhakisha tumempelekea. Hiyo tumalize, lakini hiyo watu wanadanganywa ati kwa sababu Gachagua ameenda William atachaguliwa. Nimwambie mimi naonanga bali kwa kisiasa. William Ruto atachaguliwa na over 70%. Na sisi lazima tuwe hapo. Hataki achaguliwe tena, sisi tuonekane kama ni sisi tulikuwa tunampinga. Last time ilikuwa 50-50. This time it will not be 50-50. Mimi nimekuwa rafiki ya Ruto kitambo, nimekuwa upinzani. Na mimi naangalia mambo kwa upana. Mimi niambie wale wachache ambao wanachia wengine uoga hapo Mount Kenya. Wanataka kuambia kwamba ati sasa serikali ya Ruto imetingizwa. Ni kuambie ukweli. William Ruto Kenya Kwanza alikuwa na kula milioni 7. Mzee Raila Odinga upinzani tulikuwa na kula milioni 7. Hiyo ni kula milioni 14. Mzee Raila Odinga ameungana na William Ruto. Huo ni muungano wa kitaifa wa kula milioni 14. Yule ambaye anasema ati hii kitu kidogo itafanya William Ruto asichaguliwe tena. Mimi niwaambie watu wetu, kwa sababu mimi nasemanga wazi, kwa sababu nimesikia watu wengine wanauoga wanasema hivyo. Hiyo kula 14,000. Hata wengine wachache pengine ambao hawajashika mambo kabisa na sasa hutaki watoke, ukitoa milioni kama 3 utaachwa na kula.